2022 mulifanywa mkavote Ruto kawa wajinga. Sisi ndio walala hoi na round hii tumejipa nga. Denominator yetu ni u nga. Denominator yetu ni u nga. Nikisema kitu mnasema nga, tuko pamoja? Yeah. Are we together? Yeah. Aya nga! Nga! Wasetu bongeni hii story ya u? Nga! Juu mimi ni mlalahoi, hakuna haja ya kuri? Nga! Na hasa ugari na githeri ndiyo sisi huma? Nga! Mei ukuzo na mkulima small, ambaye hulima kwa jembe na pa? Nga! Inauzio mamidlumen hao tu ni watu wa kutangata? Nga! Na kuend up kwa mamila zonaweka kwa pakiti na kufu? Nga! By then, unga huwa dhati bop kulingana na hali ya a? Nga! Hiyo ndiyo bei ya unga! Nga! Lakini mamila zutukara? Nga! Wakishashika mahindi yote, ni sasa kila mtu atajipa? Nga! Wame cause artificial shortage kwa watu small kama walangala? Nga! Ama walungalu? Nga! Gavana wa inatusho, hiyo ni hali ya a? Nga! Last year kulinyesha, hata sahi kunanyesha. Na bado maziwa ita, mahindi itakuwa 200. Hiyo ni kutubeba akili yetu fi? Nga! Yani kutubeba kama chips, yani chips fu? Nga! Minister amesha kikubakiwa. The only way hiyo corruption inaweza ngoa na? Nga! Na musienjoike kama venye 2022 mulifanywa mkavote Ruto. Kawa wajinga. Sisi ndio walala hoi na round hii tumejipa nga. Ni mahasla kwa mahasla wa ukweli na walala hoi wadogo wa soko wenye madi nja haijui kabila, mukikuyu, muluya, mukale. Denominator yetu ni u nga. Denominator yetu ni u nga. Asanteni sana, Mungu awabariki. Aya, asante.